Kwa zaidi ya mwaka mmoja tayari, virusi inashambulia jamii zetu mbalimbali duniani nzima. Na pia hii ni wakati nzuri ambao nakuja kujibia swali mbalimbali ambao ziko na pia kuambia kidogo kuhusu chanjo ambayo inaletwa ili tuweze kujikinga kwani virusi isiweze kuchambulia dunia nzima. Nimesikia hiyo virusi imetoka China. Na mimi ni aje hii taarifa napokea? Hakuna teknolojia nyingi ndani ya chanjo ambayo ilipatikana ndani ya hii, lakini kunabidi ikukue namna ya kuweza kufuatilia kujua namna gani hii dawa imefika ndani ya nchi mbalimbali. Lakini hakuna teknolojia yoyote ya hali ya juu ambayo imetiwa ndani ya dawa ya chanjo ya COVID-19. Waafrika wa Amerikani wameshambulishwa sana na magonjwa mbalimbali, gisi malaria, typhoid na ukimwi, na hujapata dawa. Lakini hiyo chanjo imekuja chini ya mwaka moja. Niamini aje? Kuna masomo mbalimbali na watu wamejitia tayari kuweza kuangalia namna gani ya kutunza virusi ya COVID-19. Ndiyo tumesikia kama kuna chanjo mbalimbali na kuja na watu hawajawahi kuamini, lakini hii yote imepitwa ndani ya masomo. Watu wamejifunza kuhusu hiyo, hata kama Johnson & Johnson, Moderna, Pfizer, hizo dawa zote, chanjo zote ambazo zinapatikana ili kuweza kupiganisha na kukinga jamii zetu juu ya virusi, yote imepita ndani ya masomo ili watu waweze kupata chanjo vizuri. Majamaa za Kiafrika wamepata hiyo virusi na wametumikisha dawa nyumbani kupona. Kwa nini situmikishe hizo dawa kujikinga? Itakusaidia kujikinga na COVID-19 na ni chanjo ambayo itasaidia jamii zetu mbalimbali tuweze kukuweka tubaki ndani ya usalama ili virusi siweze kuenda duniani nzima. Mumeona athari yoyote kutokea watu wamepata hiyo chanjo? Kama vile chanjo mbalimbali, tumepata chanjo ya TB, tumepata chanjo ya shida mbalimbali, na pia hii chanjo ya coronavirus ni namna ya kutukinga. Kama kunatokea shida mbalimbali, ni kama tu kawaida, watu wapata kichwa, magonjwa ya kichwa kidogo, ama mkono pahali ambayo wamekutoboa. Kama hata mimi, nimepata shida, lakini sina chanjo yoyote, pahali wamekutoboa tu kitu kidogo inavimba. Na hakuna shida yoyote tumesikia kutokea chanjo kwa watu ambao wamepata chanjo hii. Je, athari yoyote kwa watoto? Wapokeaji wa chanjo hii ya COVID-19 wanapasha kukua miaka 16 na zaidi. Wa 16 wanapata Pfizer na kutokea 18 kwenda juu wanaruhusiwa kupata Moderna ama Johnson & Johnson. Niko na swali kufuatana sisi wa mama wajawazito. Sasa sisi wamama wajawazito tunaweza kuwa hatarini na watoto wenye wazaliwa tuko nao mtumboni wanapoza pata hatari kupata na hiyo virus? Ndio swali yangu hiyo. Kwa wajawazito ni kwako kutafuta kama unataka kupokea chanjo hii ya COVID-19 saizi ama unachunga wakati utakuwa tayari. Asante. Hiyo imekuwa kidogo kuhusu COVID-19 na chanjo ambayo. Pitisha message hii, pitisha habari hii kwa watu wengine ili tuweze kukingwa na COVID-19 na siweze kufika tena duniani nzima, tuweze kukata kwa mkiazi wa COVID-19. Asante kwa kusikiliza taarifa hii na pia kwa kusikiliza tena swali na jibu mbalimbali. Kwa zaidi kuhusu chanjo hii, enda ukaangalie kwenye website hii.